ulipo tunakufikia. Hii ni Mtaa Unasemaje? Tunashuka moja kwa moja mitaani kusikiliza yale yanayosemwa na wananchi pamoja na viongozi wenye dhamana ya kuiongoza mitaa husika. Yaani, tunazungumzia kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, huduma za kijamii kama vile afya, elimu, miundombinu, umeme, maji pamoja na shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Je, mtaa unasemaje kuhusu hali halisi ya miradi hii pamoja na huduma hizi muhimu za kijamii? Naam, mtazamaji wa Zamotomoto TV, siku nyingine tena, wakati mwingine tunakutana hapa kwenye Mtaa Unasemaje. Mtaa unazungumza mambo gani? Na leo ni siku njema kweli kweli, tupo katika mtaa wa Kariakoo. Hapa tumekuja kuzungumza na wananchi pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwenye dhamana ya kuwaongoza watu wa mtaa huu wa Kariakoo. Wao wanasemaje? Mtaa unazungumza nini? Mwenyekiti, habari ya uzima? Salama za kwako? Mimi ni mzima wa afya na bila shaka wewe ni mzima pia? Nashukuru mzima. Hongera na pole na majukumu. Asante sana, asante sana. Sawa, moja kwa moja, nyinyi Kariakoo mna lipi la kuzungumza, ama mtaani kwenu ni kipi ambacho kimetekelezwa na serikali kuu ndani ya mtaa huu wa Kariakoo? Kwa majina naitwa Kondo Mtetwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kariakoo Kaskazini ambao upo ndani ya kata ya Kariakoo. Sisi kama mtaa, moja wa miradi mikubwa ambayo imefanyika ndani ya kata yetu ni huu mradi wa soko kuu la Kariakoo. Kwa wakazi lakini pia na wafanyabiashara wamepata fursa kubwa baada ya mradi huu kutekelezwa na Mheshimiwa Rais. Ndani ya mradi huu, mwanzo soko mwaka 2021 soko hili lilipata majanga ya kuungua kwa moto, lakini Mheshimiwa Rais alifika na aliahidi kwamba atalikarabati lakini na kujenga upya soko hili. Mheshimiwa Rais ahadi yake ameitekeleza, na juzi tarehe 8 mwezi huu wa pili, Mheshimiwa Rais alifika hapa sokoni na kuzindua hili soko ambalo lina wafanyabiashara zaidi ya wale ambao walikuwa mwanzo. Sisi kama mtaa wa Kariakoo Kaskazini na kata kwa ujumla tunayo furaha kwa sababu ndio mradi mkubwa ambao umefanyika ndani ya kata yetu ambao pia umehusisha mkoa na nchi kwa ujumla. Mtazamaji wa Zamotomoto TV, hii ni Mtaa Unasemaje, na leo tupo hapa bado tunaendelea kuzungumza na wananchi ama wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali ambao wapo katika soko hili la Kariakoo. Na hapa kama ambavyo unajionea nyuma yangu ni sehemu ya vyakula mbalimbali. Hapa kuna ndizi, kuna viazi, kuna tangawizi, kuna bidhaa mbalimbali, na hapa tutakwenda kuzungumza na wafanyabiashara katika eneo hili. Wao wenyewe wanazungumziaje ama wanasemaje kuhusiana na maboresho haya makubwa ambayo yamefanyika? Mama, shikamoo. Marahaba mwanangu, pole na majukumu. Asante, pole na wewe na hongera kwa kazi. Mimi nashukuru, usinipe pole, nipe tu hongera kwa makubwa aliyofanya mama. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilikuwa katika soko hili siku nyingi tangia 2018. Mimi ni kwenye soko hili nimepambana. Soko liko kwenye mazingira sio rafiki kwa kweli. Tumekaa mpaka kufikia mwaka 2021. Nakumbuka mwezi wa 7 hapa akapita Rais Samia Hassan, jemedari wa kike huyu, shujaa wetu. Alipopita 2021 akapanda kule juu soko kubwa, akaangalia mazingira, vyeleani, watu jisovokaa, zile pembejeo zilivyowekwa. Kwa kweli hakufurahi. Alipoondoka tukamsikia kwenye vyombo vya habari akasema mpangilio wa soko la Kariakoo hasa upande wa soko kuu sikulizika nao, kwa sababu naona kuna vyeleani, kuna pembejeo, masumu wanadamu, kila korokoro imekaa sehemu moja. Kwa kweli siriziki. Alisikitika sana mama, lakini masikitiko yake yalikuwa ya faida kwa taifa, kwa sababu alikaa akafanyia kazi. Alipofanyia kazi, hili soko lilikuwa linaitwa soko dogo. Soko dogo lilikuwa la chini, lakini mama akatenga pesa zake. Sasa mama akasema nataka maboresho sasa, yale niliyoyaona sitaki ajirudie. Kwani mama amefanya vizuri.
ameikarabati kwanza upya lile soko lililomkasirisha, akalikarabati vizuri kama mnavyoliona. Watu wamekaa kwa matabaka, sumu kivyake, urembo kivyake, simu kivyake, nyama kivyake, samaki kivyake, yani kila binadamu amekaa kivyake vyake na biashara zake kwa kujiachia. Kwa jina naitwa Aisha Othmani, mzaliwa wa Singida, fanya biashara wa Kariakoo wa miaka mingi, takribani miaka 20. Kwanza tunashukuru kwa maboresho yake, kutuboreshea soko, limependeza kwa kweli. Kwanza tuseme asante, na pia tuseme tunamwombea Mwenyezi Mungu. Sisi tunategemea pia tu kumshukuru, kwa sababu kama atafanya kwamba kama alivyoagiza kwamba kama mboga chini na nyanya hapa juu, matunda juu, nafikiri kama itakuwa hivyo tutauza kiurahisi zaidi, kwa sababu utake usitake, mtu akishuka chini lazima atakosa nyanya, atapanda juu. Akija juu atapata matunda kama vile nyanya, viazi, karoti, umeona? Na akikosa matunda pia atapanda juu akatafute matunda, maembe, ndizi. Kwa hiyo itakuwa njia rahisi zaidi ya mfanyabiashara kuingia, kukupata ulipo na kukununuza. Lakini kama ataacha ikachanganyika, labda kwenye mboga kukachanganyika nyanya, mtu hawezi kupanda juu kuja kununua nyanya, kwa sababu atanunua chini. Mimi kwa jina naitwa Abdalla Omari Ndekae, ni mfanyabiashara wa soko hili jipya. Toka uzinduzi umefunguliwa ile soko juzi mpaka leo hii, nafikiri sisi wafanyabiashara tuna imani kubwa na soko hili, kwa sababu toka muda mrefu tulipitia kwenye changamoto. Tunafurahi kurejea katika hali ya kawaida ili kuweza kufanya biashara. Kwa kifupi, ni bado mapema sana kujua nini kitakachokuwa kinaendelea, lakini kwa kuwa tupo ndani, basi tuna haki ya kusema sisi tumefarijika. Kwa jina naitwa Mwenda, mimi ni mfanyabiashara wa hapa Kariakoo. Kabla soko halijaungua mpaka limepata mtihani wa kuungua nilikuwepo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba process za hapa sokoni toka zinaanza mpaka hapa zilipofikia zilikuwa zinaenda vizuri, na mpaka tumefanikiwa kupewa vizimba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tunamshukuru sana mama, hatuna cha kumlipa. Mama ametupigania, na watu wengi walikuwa wanaongea kwamba hamtoingia, kwamba nyie soko limeisha hilo, mtaishia wapi? Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu katuwezesha mama na tumeweza kuingia. Karibuni sana Kariakoo, biashara zetu ziko vizuri na bei zetu ziko vizuri, tunawakaribisha sana. Kwa majina naitwa Latifa Ali, na nikizungumzia kutokana na maboresho kwenye hili soko la Kariakoo, kikweli ni maboresho mazuri na wamejitahidi, na kwa sisi wafanyabiashara tunamshukuru sana rais wetu kwenye haya maboresho, na biashara zetu tuna hakika zitakuwa ni nzuri na watu watakuja wingi, na kama hivi unavyoona na tunaendelea na watu wanazidi kuja. Kiukweli kila mmoja amefurahia katika haya maboresho hivyo. Mtaa unasemaje ya Zamotomoto TV? Bado tupo katika mtaa wa Kariakoo. Sasa tumeweza kupata nafasi nzuri ya kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali. Vipi kuhusu wateja ama wanunuzi ambao wanafika katika soko hili kununua bidhaa mbalimbali? Wao wanasemaje? Mimi namshukuru Mungu kwa sababu hili soko ni muda mrefu sana ambalo lilipata ajali ya moto. Naamini kabisa watu waliokuwa huku walipata shida sana, because walikuwa hawana namna ya mahali ambapo wangeweza kufanya biashara zao, kwa sababu wengi waliunguliwa vitu vya mamilioni. Ndio wengi wameenda kule Kisutu kule, lakini kwa sababu rais wetu Samia Suluhu Hassan vile ameweza kuzindua soko hili, najua ya kwamba kwanza limekuwa la kimataifa. Tukisema ukweli, ni soko nzuri ambapo hata watu watakapokuja kama wageni wataona utofauti wa soko lile la zamani na hili soko la sasa. Majina naitwa Uhuru au Musa Rajabu Mwanansoga. Mimi
kwa kweli kwa kitendo cha kubadilishwa soko hili na kuwa soko la kisasa, kwanza nimeshukuru sana. Hilo la kwanza. La pili, namshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na mwenyeji wake wote kwa kuona kwamba kulibadilisha soko. Soko lilikuwa limeshakufa, lakini leo ujio wa soko na ninakuta wafanyabiashara kama hivi wadogo wapo, kwa kweli jambo la kushukuru sana. Nilitegemea kwamba watakuta watu wengine wapya, lakini kumbe wafanyabiashara wale wadogo wapo mpaka leo na mwenyewe nimewaona. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Miradi mingine ambayo imetekelezwa ndani ya mtaa wangu na serikali hii ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni barabara ambazo mwanzo zilikuwa hazina rami, lakini sasa zina rami. Barabara ambayo ni ya mtaa wa Mafia, Mheshimiwa Rais ametuletea lami kwenye kata yetu ya Kariakoo, lakini pia barabara ya Bonde ambayo tayari na yenyewe ina lami, barabara ya Pemba ambao tayari na yenyewe ina lami. Kwa hiyo mbali na mradi huu ambao wa soko, miradi mingine ambayo imefanyika ndani ya kata yetu Kariakoo na hususan mtaa wa Kariakoo Kaskazini ni hizo barabara ambazo zimejengwa kwa kiwango cha lami. Huduma ya maji kwenye kata yetu iko vizuri kwa sababu karibu wakazi wote wanapata huduma hiyo ya maji, wanapata huduma ya umeme. Kwa hiyo kwenye hizo huduma za kijamii ndani ya kata yetu ziko vizuri. Changamoto ilitokea hapa kati kwenye swala la maji, lakini tushukuru Mheshimiwa Waziri amerekebisha hilo na wakazi wanaendelea kupata maji kama kawaida. Naam, mtazamaji wa Zamotomoto TV, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha Mtaa Unasemaje kwa siku ya leo. Leo tulikuwa katika mtaa wa Kariakoo. Mtaa umezungumza mambo mengi kweli kweli, umezungumza vitu vingi kweli kweli. Mimi ni Joseph Mlai, tukutane tena wakati mwingine katika Mtaa Unasemaje ya Zamotomoto TV.